Ruto. Sasa hivi vitu zako, vitu yenye wananchi wanakata ndio unafanya. Ndio. Wananchi walikata hii finance bill. Wamedharau watu. Ulipitisha finance bill inafanya kazi. Sasa hii watu wanalia sababu ya sijui saa, sijui ni nani. Tena mumeleta hapa, wengine wanakufa hospitali. Alafu unakuja kutuambia ati saa inafanya kazi, inafanya wapi? Mbadi wewe na wewe ukikaa hapo, wacha kuamuka na kitu asubuhi, unapelekea watu parliament. Ati watu unaletea wananchi, wananchi wakina nani? Kama ni maandamano hata sisi tumekubali tutaenda maandamano. Mukikleta tutaenda. Ambaye tumechoka na hii government ya William Samoei Ruto. Ndio, amwambie Ruto kazi yako ni kuambia watu. Ati kuna shule mtajenga, kuna walimu mmewaajiri. Wengine wanagoma, nyinyi mnaandika wengine. Au nani watawalipa? Ni ukweli gani tutakuwa nayo? Ati mapaza walirudisha pesa. Na nyinyi ndio mna support huu mtu. Ndio, nyinyi ndio mume support yeye. Nyinyi kama pasa, kanisa si mali pa siasa. Ndio. Hamfai kupeleka siasa katika kanisani. Sasa hivi mnatuambia ati mlirudishia Ruto pesa. Hiyo ni uongo. Kitu unataka kujua? Wanatupambaza. Nyinyi viongozi. Kanisa yote inafaa uungane kwa kitu kimoja kama wananchi. Sasa hivi wanatudharau. Wanatutusi. Ndio. Hata sisi ni wamama tunaongea TikTok. Wacha tuongee juu tunawaambia ukweli. Tunaongea. Tutatetea wana Kenya. Tunatetea hichi. Sababu nchi inaungua. Tutatetea. Ukiona saa hii watu wanatamba tamba hapa nje. Watoto wa university wamegoma. Ndio. Hawaendi shule. Wengine wajalipwa mpaka leo. Muongo sana. Aende. Ule msasi mwenye alikuwa anajua mtoto wangu, huyu mtoto wangu ndiye ananisaidia na aliuliwa. Au wasasi wanalia mpaka leo. Kama wezi dumia wananchi katika hii kaunti yako. Tutakutoa asubuhi. Tuwe atumngoa aende na hiyo mazizi yake. Sababu inafaa uhudumie wa Kenya. Na hao wakaaji hapa Nakuru. Kwa majina naitwa Peter Kaluma. Jakababu wana hawa. Sasa mimi nasema hivi. Katika hii bunge yetu tumeshukuru kwa leo kwa wale ambao wako na sahi tuko na usuni sababu moja wetu amepoteza mtoto wake. Naye tuambia Mungu aweke roho yake pema peponi. Nikitoka huko sasa narudi huko. Kenya ya sahi na Kenya ambayo tulikuwa tunajua. Juzi niliona William Samoei Ruto ulisalimiana na Uhuru Muigai Kenyatta. Yeah. Ukamwambia ati kazi ambayo alikuachia unaendelea nano. Hii kazi ya kufinya watu unaweza taja mahali watu wamekaa ati unasaidia wengine. Na sasa hiyo sisi tunalia. Pesa hakuna, kazi hakuna na unatuambia na bado Ruto anaendelea kusema atajenga affordable houses. Anajenga wapi? Affordable houses ukienda pale unapata tu majina ya wenye wako na pesa. Yeah. Kwani hizi nyumba Ruto unajengea kina nani? Na kama unataka kusaidia wananchi, unajengea watoto wako. Hii miaka sasa imeenda mbili. Kindiki tu ni kama wewe ndio maana ulitoa kasagwa. Hey. Upate mtaro mahali kila kitu ukisema na kufuata. Ndio. Juu sasa hakuna maendeleo Ruto unaweza tuambia umeanza kufanya ama iko kwa nini yako unataka kufanya sababu wewe kama Ruto. Sasa hivi vitu zako, vitu yenye wananchi wanakata ndio unafanya. Ndio. Wananchi walikata hii finance bill. Wamedharau watu. Ulipitisha finance bill inafanya kazi. Sasa hivi watu wanalia sababu ya sijui saa, sijui ni nani. Tena mumeleta hapa, wengine wanakufa hospitali. Alafu unakuja kutuambia ati saa inafanya kazi, inafanya wapi? Wale ambao wanatuambia saa inafanya kazi, hao watu wamelipwa. Hao watu wamelipwa ndio maana wanakuja kutuambia saa inafanya kazi. Saa ifanyi kazi. Na Ruto mwenyewe alituambia hiyo kizo iko nini under process. Alafu wengine wanakuja kutuambia saa inafanya kazi. Saa inafanya kazi kaunti gani hiyo? Saa inafanya kazi. Kaunti kama ya gani ya? Juu kama ninafanya kaunti zingine hapo Nakuru saa ifanyi kazi. Pengine anafanya kaunti zingine. Lakini kitu yenye tunataka kuambia Ruto, hii mambo yako yenye unatuambia nita hiyo nitaachana nayo. Fanya wa Kenya kazi kama unataka hata wewe na wewe Ruto. Okay. Upate za. Na kama unataka kujua juzi ulienda mahali akina Gazago walikuwa. Uliona tu na macho yako. Hey. Sio tuliletewa ripoti. Watu hakutambui. Sababu umefinya wa Kenya usuru umeongeza mingi. Sasa hii bado kuna kaunti zingine mnaenda atakupitiza hii mambo ya usuru. Mbadi wewe na wewe ukikaa hapo, wacha kuamuka na kitu asubuhi, unapelekea watu parliament. Ati watu unaletea wananchi, wananchi wakina nani? Munachagua wili watatu ndio wanapitisha hii mambo yenu, alafu mnatuambia Wakenya wamekubali na mambo yenu. Mbona msikuje na hii mambo yenu mahali watu wako kama hapa? Nae wabunge
na kuanzia wabunge MCA hapa Nakuru au viongozi ndio wanafaa wafike hata bunge wala wananchi hapa watuambie. Juu tunaishi kuwatetea watu, tukiwatetea alafu ukifika 2027 wanarudi hapa kutuambia ati yo, sisi mimi niko hivi, mimi nilifanya hivi, ambaye serikali ya William Samoei Ruto ni kupora, unazidi kupora wa Kenya, unafinya wa Kenya zaidi. Juzi ulituambia mambo ya nini hapa, ulituletea saa. Hii saa sijui ni saa, sijui ni suu, ama sijui ni ya nani. Hii saa ni yako na wewe. Juu mlinda mama umetoa, ambaye hata Kibaki aliacha, Uhuru akaiacha. Wewe na wewe unakuja unatoa linda mama na unatoa NHIF, alafu unatuambia saa. Saa mwenye hafanyi kazi. Saa haifanyi kazi. Mwenye alikuwa hapo amesha pora pesa ametolewa, alafu wanaweka mwingine wanatuambia ati saa inafanya kazi. Hakuna saa yenye inafanya kazi. Hakuna. Hiyo ni uongo. Na hizi vitu yenye mnapitisha katika parliament. Mimi kitu yenye najua kwa hao viongozi ambao wanasupport hizi mswada ipitishwe ni hao wale ambao wanarudi nyumbani. Na watarudi nyumbani asubuhi 2027. Wanapiga tu hizi vitu, wanapitisha hizi vitu ndio wazidi kukae parliament. Hakuna siku yenye sisi kama Wakenya tutakubali. Ndio. Hata kitu yenye inaitwa term limit ipitishwe. Na tunataka viongozi wote wenye wanatusikia katika hii nchi yetu watutembelee katika hii bunge letu ya Jakaranda. Nao hao wajue wananchi wanapitisha maisha gani, tunapitia maisha gani. Sababu unapata wengine ni viongozi tunaishi kuwatajataja hapa, kazi yao ni kukaa Nairobi. Ndiyo. Na kuishi huko. Takana watu support, wakuji hapo watu support. Niliona kina Peter Salasia wanaongea, ambaye ni nzuri sana. Amufai kusupport vitu kama hizi ya kina Rico Mondi. Kama ni maandamano, hata sisi tumekubali tutaenda maandamano. Mukikleta tutaenda. Ambaye tumechoka na hii government ya William Samoei Ruto. Ndiyo, amambiwe. Ruto, kazi yako ni kuambia watu. Ati kuna shule mtajenga, kuna walimu mmewaajiri. Wengine wanagoma, nyinyi mnaandika wengine. Au nani watawalipa? Nani watalipa hao watu? Watoto wenyewe wanasoma, alafu mnatuambia ati kazi hakuna Kenya. Kazi yenye iko ni kuongeza ushuru. Hiyo ndio kazi yenye Ruto ako naye kwa hii government yake. Ndio anaongeza ushuru siku na mchana. Hiyo ndio kazi. Bora. Na wanatuambia kazi iko. Kazi hakuna katika nchi yetu. Kazi yenye iko ni kazi ya viongozi. Kuongeza term limit, kupitisha finance bill. Na hizo mambo zingine. Ambaye sisi kama wa Kenya hatuwezi kubali. Waende. Na wale ambao papasta. Yukue wakora. Narudi kwenye. Nyinyi ndio muliharibu hii Kenya yetu. Ndio. Wakati huu mtu alikuwa naipishwa, mulisema ni mtu wa maombi. Ndio. Aliwapea pesa juzi, mnatujanganya ulirudi. Mbona mkurudishia pesa na hiyo siku? Ni ukweli gani tutakuwa nayo ati mapasa walirudisha pesa? Yukue. Na nyinyi ndio muna support huu mtu. Ndio, nyinyi ndio muma support yeye. Nyinyi kama pasa, kanisa si mali pa siasa. Ndio. Hamufai kupeleka siasa katika kanisani. Kanisa ya Mungu. Pale ni mali watu wanafaa wapeleke nini yao, sida zao. Sio ti kanisa ni mali unapeleka, ati unapiga siasa. Kanisa ya Mungu hiyo ni ukora. Kanisa, nyinyi mabishop, ndio munafaa mkuwe example kwa watu wengine. Sio tu munaingia pale, munatuambia Ruto aliwapea pesa mukamurudishia, tutajua aje. Mbona muku mpea na hiyo siku? Sasa hii munatuambia ati mulirudishia Ruto pesa. Hiyo ni uongo. Kitu unataka kujua. Unatupambaza. Nyinyi viongozi, kanisa yote inafaa uungane kwa kitu kimoja kama wananchi. Ndio tuonyeshe William Samoei Ruto, tumechoka na uongozi wako. Vitu yenye umeishi kuahidi wananchi unataka kufanya. Hakuna hata moja yenye mlifanya. Kuna wakati ulituambia unataka kujengea hapa ma street boys nyumba. Hiyo building ilianza kaunti gani? Ulianza kujenga lini? Juu affordable houses nyumba zako unaishi unazidi kujenga. Na unatuambia unataka kuwasaidia. Kama wenye wako na akili timamu ndio hawezi manage kusoma juu sababu wako na njaa. Watu wanakufa siku na mchana. Mambo kama hayo hamuwezi ongea, mnaongea kuhusu kuongeza ati ushuru. Pesa sasa hii ukienda kuwithdraw hata 100 bob. Itafika mali sasa 100 una withdraw na 30 bob. Katika hii government ya William Samoei Ruto ndio vitu kama hizo zinafanyika. Sasa ndio maana tunakuambia William Samoei Ruto, kitu ya kwanza yanafaa uangalie. Waangalie wananchi wa kawaida. Ndio waendelee na mambo yako. Juu wale viongozi wenye tumechagua pale juu
au watu hawatujui kama viwenye wale ambao waliwachagua. Na sisi ndio tuliwaajiri hao watu. Wote. Saa hii wanatudharau. Wanatutusi. Ndio. Hata sisi ni wamama tunaongea TikTok. Wacha tuongee juu tunawaambia ukweli. Tuongea. Tutatetea wana Kenya. Tunatetea inchi. Ndiyo, sababu inchi inaungua. Tutatetea. Ukiona saa hii watu wanatamba tamba hapa nje. Watoto wa university wamegoma. Ndio. Hawaendi shule. Watu wamegoma. Hawaendi shule. Alafu mnatuambia kuna walimu mnawaajiri. Hey, watalipwa na nani? Tuko na authority ya kuongea. Juzi uliambiwa polisi wa wenye ulipeleka iti warudishwe Kenya. William Samoei Ruto jai ongea hiyo kusubiri. Warudishwe. Hatujui kama hao watu wako hai ama walikufa. Kama nchi yetu ndio watu wanauliwa siku na mchana na wewe kama kiongozi. Kiongozi gani? Ujai ongea. Ujai fika mahali watu wanakufa. Wewe unasikia tu ukiambiwa tu watu wanakufa, watu wanakufa. Mr. William Samoei Ruto, tunakuambia inafaa utembee mahali ukisikia watu wamepata shida, fika pale, weka pesa. Hizo pesa nyo peleka kanisa, pewa wananchi, saidia wananchi. Huyu hana huruma na watu na sisi atoke aende. Ansi sasa kampuni wengine, andike watu. Na hiyo ndio tunataka. Sio ti pesa unabeba na gunia unapeleka kanisa ambayo watu wanaenda maombi. Wakati huo wengine wanalia watoto wao wamekufa. Sisi mwenyewe tumelia hapa wana uroho. Hadi wale wasasi ambao watoto wao walikufa wakati wa JNCs. Wengine wajalipwa na waliambiwa watalipwa. Wengine wajalipwa mpaka leo. Muongo sana, aende. Ule msasi mwenye alikuwa anajua mtoto wao, huyu mtoto wangu ndiye ananisaidia na aliuliwa. Au wasasi wanalia mpaka leo wajalipwa. Na mnatuambia pesa mnabeba mpeleke hospitali kanisa. Kanisa. Wakati mnafanya hizi vitu zote, kanisa nyinyi mnafaa muombe hii nchi yetu iwe na amani. Epo wewe. Siti mukapewa pesa chafu mnasika. Ndio. William Samoei Ruto, tembea Kenya saa hii utajua. Hakuna hata mwenye atakuja kwa mkutano yako. Ndio ujue hii nchi kuna wenyewe, si wewe peke yako. Watu wanalia njaa usiku na mchana. Aende. Wewe kama si William Samoei Ruto, unaahidi tu watu ati kuna pesa utatuma na utafuatilia. Tumwanyana huruma na chenye tunataka katika nchi yetu si eti nita ufanye maendeleo ambayo tutaona nita, na macho uajiri vijana. Kuna wenye wamesoma na wako hapa tu hapa jua kali, jua wamekosa kazi. Ndio wengi wetu wako hapa tumekosa kazi, ndio maana tuko hapa tunapiga kelele. Ndio naye governor wa hapa Nakuru, governor Susan Kihika pale kapitani wa MCA, mnatuambia mnatengeneza lami, mnaleta mawe kubwa kubwa mnaweka kwa barabara, mnatuambia mmetengeneza barabara. Kama kuna kazi mnafanya, ndio madam Miza, madam Susan Kihika na timu yako kuanzia juu mpaka chini, ndio tunaona 2027 mnaenda nyumbani. Waende na hiyo group yako hiyo. Kama wewe dumia wananchi katika hii kaunti yako, tutakutoa asubuhi. Tuwe tumngoa aende na hiyo mazizi yake. Sababu inafaa uhudumie wa Kenya. Na hao wakaaji hapa Nakuru. Vijana wanakunywa pombe hapa usiku na mchana. Ndio. Wewe kama kiongozi, hujaichukua hata vijana wawili watatu uandike tuseme. Madam alisaidia wengine. Kuna maviwete huku. Wenye mnapewa hiyo uongozi kusimamia wao viwete. Sio kiwete. Munapea mwenye anakanyaga mguu chini na mguu yake miwili. Alafu ule ambaye anajua chungu ya kikiwa kukua nini kiwete, amfai ampei kasi. Au munaweka kipao nyuma. Wenye munaweka kipao mbele ni watu wenyu. Nikimalizia. Obino. Hawa viongozi akina Babu Owino, akina Obino, akina Pisa Zazasia, munafaa mufike hapa bunge la wananchi hapa Nakuru kama vijana. Naye sisi mutupate hapa, mutupewe mawaidha. Na tukifanya hivyo, ama mukifanya hivyo, sisi tutajua tuko na viongozi ya kesho. Wale ambao wanawapiga kisiasa, wachana na hao watu. Nyinyi shika hiyo venye mumeshikilia hapo. Tuko na njaa. Tutaonaona 2027. Asanteni sana.